kwenye. Nasikia mgeni ameshafika hapa. Ashashuka. Ameshashuka hapo ati saa hii tunamngoja. Sasa leo tunamngoja na masoda na nini? Yule ni mtu legit, anakaa Amerika. Yule anakaa Amerika. Amerika. Hey, yule ako na pesa kama nonsense bwana. Wewe unajua pesa. Mimi siwezi nikakujiletea tu mtu. Sitaki mtu mwenye tuanze kwa. Yule nilisikia Amerika ukirudishwa chenji unatupa. Unatupa hata pesa unaokota. Wewe unasema bwana wewe ushaenda Amerika bwana. Kwani mwanangi hapa kwa television? Niliona kwa television. Hey, bwana yule. Sasa wewe mkizao hana na yule. Mimi useme tu mimi nigeuze tu. Si ungefanya hivi kwa yeye mrembo sawa. Ah, wacheni na soda hii na ngoja mrembo yule. Ngoja, ikia mrembo. Ah, wacha tu. Ah, wacha kuguza kwanza, wacha vinge. Yule ni mgeni mzuri. Akaona kama wewe umeshakula nini ume huko sawa. Hii kwanza akiona hivi, unaona ameshatupa 1200. Anatupa tu hivi kwa nyuma yako hivi. Anakuanga na hiyo tabia ya kutupa kwa nyuma ya wasichana. Acha kwanza tusifungue saa hii. Acha kuje kwa mtu ametoka America asikie. Wacha soda ikipumua. Ah, tukifungua saa hii haitapumua. Wale yule ni mtu wa kunywa kitu inaweshafunguliwa. Milango yake imetengenezwa sijui ile ni chocolate. Niliona kwa TikTok. Chocolate. Unaganyaga hivi. Nimesikia mtu akitoka America kana tumbo kwa peduki. Aye yule anapendanga nguo za white. Anaitwa Macho. Alisema nimtafutie mrembo. Ikatafuta huyu. Wewe mkiizi na yule useme tu mimi ni kuwe tu samba boy pale. Mm. Uniandike tu samba boy kukula tu. Nasemio. Hey, yule anakuoa. Yule ameza kupenda zini. Nimetumia picha yako ile ya ile ukidana. Acha mimi nilikuwa nataka kuwe surprise. Bwana yule jamaa ako na pesa. Yule jamaa ako na pesa. Wewe usikii kwa ndege mpaka akiambia wa airport watu wa kipi chini. Hey, bwana yule ako na pesa. It's too hot here. Let me use this one. Yeah, ba. Hey, hiyo kwanza anakupata uko na iPhone na uko na kitu ya fani ya nini ya kumfanya. Hiyo kwanza nakuja tu anajua huyu ni class yake. Bwana huyu ni class yake kabisa. Hivi ndio wasichana wa America wana behave. Alafu ni Rastafari. Eh. Anapenda Rastafari. Hey, anapenda kabisa. Yule jamaa anakuja na pesa. Ako hapo. Unajua hizi vitu nimechukua hata kwa deni. Nilikuwa najua atalipa. Atalipa. Huyo atalipa. Sasa ubehave tu unyeze tu malabidavu. Malabidavu. Zadeni. Muonyeze mapenzi. Yule pesa itakuua. Bora kuone tu umesimama hivi ameza vipi. Hata kumtetea sana juu ya jamaa. Si mimi namjua, najua jamaa ako na pesa bwana. Dollars. Dollars. Kwanza ukiona vile uko na tumbo kati. Umeacha chini huku umeacha na hapa kuna zipesi. Hey, huyo mzee ataumia bwana. Yule jamaa anakuja na madola. Oh. Tumngoje tu okay, nasikie. Mm. What's my friend, what is not happening here? Huh? Barabara mbaya namna hii. Kwani Kenya nyinyi hii ndio vile mnaishi Kenya? Alafu you are proud calling yourself a Kenyan Omera. US hakuna barabara kama hiyo. US tuko na barabara 50. Lane moja barabara iko 50. Hii side nyingine barabara 50. Hii, how do you survive in Kenya? Huh? This is very pathetic. I can't believe it. Huh? No. Kwani hata GNC walikuwa na goma ya nini? Hiyo mgomo yao ilisaidia nini? Huh? Kama barabara nakuwa mbaya namna hii. Ah, no. Huh? Now, are you really proud of Kenya? You are proud of five things. Do you really pay taxes? Eh? Why do you pay taxes? Eh? Me, I'm really disappointed. I thought I was coming to Kenya to find a change to Kenya. Eh? There is no change. What is all this? Huh? I'm really disappointed. Even if you know what one is here, unajua mimi naonanga tu Africa kwa TV. Africa na the second. What is nitolee bag yangu. This is very bad. Sitolee mimi bag kwanza. Toa bag kwanza. Kwani mimi nalipa kama nini? Toa bag. Barabara mbaya namna hii. What is it? Yule si bwana barabara iko chini kila kitu. Toa bag. Kama hii. Hii suitcase ilikuwa mbili, iko wapi ingine? Ingine tuliweka huko. Haya bwana, hapana weka hii suitcase kwa uchafu bwana. Wewe unafanya namna gani? Weka hii suitcase mbali hivi. Wewe unataka kuchafua suitcase yangu? Hii mtu namna gani? Unasumbua. Eh? Unasumbua. Hapa ni Afrika, hapa si sanduku kama hii wewe unaweza chafua bwana. Weka sanduku.
Fanya haraka bwana. Angalia vile imechafuka bwana. Kwani hiyo gari yako ni chafu na mbaya? Nipe 1500 narudi hapo. Nipe pesa yangu 1500. Kama unataka pesa wewe unapiga kelele, tuwe naongea polepole. Wewe mara America kuna potholes mara nyingi unaniambia. Si hapa ni Afrika. Si ungekuwa mahuka America. Kwani mimi ndio nimeleta hii potholes hapo unaongea baya. Bwana hapa si Texas bwana. America, nikamtoa airport. Kufika hapa hataki kunilipa. Anajipiga tu story ya sisi kesho ndio amefanya nini? Hapana, nimesema sikia. Ile pesa ile kitu nayo niko na mimi niko na US dollars. Sasa nitalipa ile na US dollars. US dollar namna gani bwana? Wewe ukibebwa lazima kulipa pesa yangu. Pesa si nimesema mimi nitapigia wao niwe kulipe tu. Wewe utabebwa bure. Abande sijasema ni mimi. Wacha nipige. Utalipa airport. Fanya hivi. Iko hati yangu huko juu. Mimi naishi hapa eh. Sasa aenda ndio yangu na yangu. Don't question my American identity. Mimi nimetoka America. Sikiza. Wewe nataka kukusema kusema yeye iko sema iko watu wake huko juu. Ambia wanitumie pesa yangu. Bana don't care bwana. Hata utoke US, utoke California, utoke nje. Bana don't care. I don't care. Pay me my money. Watu watalipa huyu. My friend, this man is good. Money, you are going to spend your money on America. America, utoke England, utoke UK. I am having US dollars. How can I pay you in dollars? So you mean Kenya shillings? You mean Kenya shillings? Kama iko watu, kama iko watu, utalekwa. Hebu twende tuangalie. I mean my money. Na kwani hebu ngoja kwanza. Why are you involved in police on this? Unakataa kulipa unashikwa. Between me and you, why do you involve the police on this? Kunilipa unashikwa. Mimi niko taka kuona nilipa pesa yangu bwana. Kwani what is 1500? Yeah, nilipa pesa yangu. Twende. Hii bwana kaona don't care. Don't care. Eh, lazima uende bwana. Uko na mtu. Ni bwana. Mbona mesti mbona bwana na ndio ndio. Hapana leta hapa. Hapana police. Hebu tamani. Mimi niko taka kuona umenipa huko. I am an investor. Please don't hold me like pay that. Me my money. Yeah. Why you? How are you holding me? No. Have respect for me. Ingia nilipo pesa yangu. Ingia. Pesa kidogo 1000. At 1000. You frustrate me because of 1000. No respect. Don't hold me like that. I told you I am going to pay this man. Nilipo pesa yangu. Pay me my money. Sasa I am going to pay you a money. Bwana umeleta hizi vitu za America hapa ya kutobrango bwana. Una dobranga bwana. Bwana hiyo sita hapa. Sida gani? Iko bebwa na huyu na ngakata kuleba. Sasa nimebeba huyu nimemtoa hapo. Bwana unajua mjuu anasema. Kufika hapa kuona amelipa 100 ya Uber imekataa. Bwana acha brango bwana. Mimi ameleta fanya hivi. I've told this man I am going to pay. You know me, I have dollars. No. You pay me. I need my money. Macho. Are you sure you are from America? Macho from America. Manchester. Macho from United States. Umesema ni huyu? Si ndio huyu nimekuletea hadi mrembo tena 1500 nikulipe aje. Wewe nimechukua mpaka soda na biskuti kwa deni na unakuja ati ni huyu ni una nini? Si huyu ni ametoka America bwana. Ni America ama Tanganyika hapa? Hiyo mchezo. Mimi bwana.
Bwana Majuma toka ameweka mkono mtupu bwana na naona nimechukua baraka. Sasa mimi hizi soda nitalipa aje? Just pay for me. Na kupeni aje? Ya ni madali moto 1500. Bwana nimekuletea mpaka mrembo bwana nimetangaza bwana. Wewe mzee. Bwana ulienda America gani? Sasa ni America gani? Ama umetoka Maine? You know very well I was in America. America gani? Umetoka Maine? United States. Ulikuwa unapanda mchele. Huyu ndiye ako na dollars. Tena dollars ni sawa. What do you mean you can't pay for me 1000? Abei aje na nimechukua deni ati tunakukaribisha kwa homecoming party. Mzee, hebu tuende hero unafikia. Sasa huyu msichana namemwambia nini? Can I get my money? Dere, hapana kuwa na wasiwasi. Utalipwa. Hii magero wewe iko pesa hata. Bwana pale. Huyu mtu bwana wewe unatoka America bwana nimefanya party bwana na kuja. Bwana wajeka yeye aenda bwana mimi sitaki mimi ni sasa sijui nitafanya aje. Odiero nimekuletea mpaka mrembo unaniandikia nitafutia msichana mrembo. Wewe iko beba hiyo bwana. Odiero sasa nitiko ndoto 1000. Hii kwa bwana. Nirudishe bendu zipo na FBI. Bwana wewe huyu ni ndugu yangu bwana. No. Hii ni ndugu yako. Kwenda police station kuzungumzia watu wa bwana. Hiyo mambo utamaliza mbele. Sasa wewe ni wa America zipo na FBI. Wewe iko kwa mbona mzee? Odiero yani unaweza fanya niende kwa bwana. Kwa bwana. Kwa bwana. Kanya na kumbe hauna pesa. Unakuwa America gani? Huko huko mbona sana? Umesikia? Sasa unafanya kazi mimi na umechana pesa ya kununua bagu kidogo. Sasa huyu ni nini anafanya? Hizi ndio ulifanya ukanunua nini? Nimechukua mpaka soda kwa madeni. Alafu zaidi na soda ati mtu anakuja ati nimelipia 1500. Mtu wa America. Huyu labda ametoka Meru anaita America. Umefanya macha vitu zangu mingi unajua. Kaka hizo nafua unajua unajipanga unaangalia nini? Mimi aliniambia anatoka majuni nitavutie mrembo. Na sasa tena mtu ametoka majua nataka nimlipie fare. Sasa tunafanya haji ama tubaki tu. Sasa umieke sana mimi kuni. Sisa tubaki tu ni mimi tu ndio ni tupange na wewe. Tupange na wewe na nini hivi ndo nakanga sura mbaya.